kuna mada mengi ambayo imetolewa na mimi nataka kuongea katika kwenye mada mawili, mambo ya waizi kutoka kule Amerikani kukuja kutuibia hapa Kenya na broker mkubwa Francis Atwoli. Kuna vitu ambayo Atwoli wao wanafanya hapa Kenya ambayo hatufurahishi sana sisi kama wafanyakazi. Atwoli amekuwa broker muda mrefu. 2017 akaingia chini ya uongozi wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakati broker. Yeye ndiye alikuwa anaunganisha Uhuru na Raila Odinga, Mudavadi na Wetangula ikashindikana, akakwama na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Atwoli wao amesahau kazi yake ambayo alichaguliwa afanye. Atwoli ni katibu mkuu wa wafanyakazi hapa Kenya. Lakini mara mingi Atwoli wao anasahau kazi ambayo amechaguliwa atekeleze, anafanya kazi ya broking ya siasa. Atwoli alituambia William Ruto anajinyonga. Watu wasikoi wakati michi zote. So sijui kama alichaguliwa Atwoli kama kwa kotu a protect mambo ya kukata miti na watu wa kujinyonga. Ukienda industrial area unapata kwamba kuna wafanyakazi wengi ambao wengi wao kwa bahati mbaya mashine amekata vidole, wengine wamekandamizwa na wenye kampani, lakini Francis Atwoli huwa aongee kuhusu mambo ya wafanyakazi. Lakini kuna mswada ambaye imeletwa katika kwenye bunge la Senate ili mashirika zote ambao anatetea wafanyakazi baada ya miaka miwili huwa wanachaguliwa. Na Atwoli amekuja na mambo ya kuonga Senate. Nataka kuonya Atwoli. Atwoli ukithubutu kutampa na hiyo petition yetu ya kwamba unataka kuonga Senate ili usitolewe katika kwenye ofisi, imefika wakati sisi kama wafanyakazi tuondoe Atwoli kwa ofisi. Na tunaomba Senate msikubali kuchukua pesa ya Atwoli. Atwoli akanyage nje, tupitishe petition, baada ya 2 years tunaenda uchaguzi kuchagua wale watu ambao wanatetea wafanyakazi wa umma hapa Kenya. Kwa sababu Atwoli amezoea kuita watu kwa hoteli kisha anawadunga pesa kidogo kidogo ananominatiwa. Tunataka Senate mfanye haraka sana kabla toke US apate kama tumeshapitisha hiyo petition nyumbani. Kwa sababu Atwoli amekuwa na tabia sana mbaya kuja kutolagai. Atwoli leo hii hapa tulikuja juzi na Kendrako. Kendrako imeuziwa na Mumwindi. Atwoli hawezi tatia mfanyakazi. 2017 tuliona kwamba kuna mchaina alikuwa anachapa Mkenya kwa sababu amechelewa kuingia kazini, ameingia kuchelewa kwa dakika 5. Atwoli hakuiongea. Hapa industria wale kampani zote za Wahindi huwa wanalipa Atwoli ndio Atwoli asitatie mfanyakazi. Sasa tukupeleka petition ambayo inafaa kutoa Atwoli. Atwoli anapiga simu kutoka US, hata anapigia speaker nani? Kingi. Ati Kingi hiyo motion isipite. Atwoli anasema hiyo petition tupitishe kwa Senate kwa haraka. Ila Atwoli apelekwe nyumbani. Atwoli amekuwa vibaya. Na Atwoli huyu badala yake atie mfanyakazi kama kashagwa, Atwoli anaongea juu mfanyakazi mbaya kama kashagwa. Hao ni mtu kama hiyo. Wakati badala Atwoli atie kashagwa ambaye ni mfanyakazi wa umma, Atwoli anaongea juu mfanyakazi mbaya apeleke nyumbani. Huyo kweli mtetezi kweli? Then wakati ya petition anapiga simu. Tunakwambia Atwoli, jipanga kwenda kuishero, kwenda kutulia kwako. Lazima tulete sheria. Baada ya miaka 2 uchaguzi kwa Atwoli na wale wengine. Jambo la wale waizi. Nataka kuambia Rais William Ruto na ambassador ya US na wale washirika wake. Mheshimiwa Rais, Turukana kuna shamba ambao tunapea broker ambao ni waizi wa uwaji ambao ni wazungu. Kenya tutaruhusu jinsi Kenyatta na Odinga waliruhusu kule Laikipia wakapeana kwa United UK. Nje ya Uingereza. Ukienda kule Laikipia, Kenyatta na Odinga ndio alipea hao au broker. Hao wazungu ambao wanatoka England ndio wako na shamba kubwa ya kubwa pale. Kwa mambo ya kukuja kulagai. Sasa pia Ruto anataka kuleta wale waizi ambao alimsaidia kupata kiti. Wale wa Amerikani wapewe shamba Turukana. Hakuna shamba Turukana. Ambia waizi waende wapewe shamba kule kule Israel. So wao ndio support vita. Wa Israel. Waende wapewe shamba na kule wa Israel kama wanataka mali ya kujengea military zao. Hapa Kenya tuna vita ambao wanakuja kuweka mambo ya military ya Amerika.
Amerika kitaka mali ya kujenga mali ya ni kambi ya wanajeshi, wajenge Somalia, wajenge South, wajenge kule Kongo, wajenge Edward, hawa wandugu zetu hawa refu refu Sudan, hawa South Sudan, aende ajenge huko. Mambo ya kuibia Mkenya wache. Hiyo ni namna, hiyo ni ulka. Utapata mheshimiwa rais anataka shamba ya Waturukana. Utapata hiyo ni njama ya mheshimiwa Ruto na wa Amerika wanataka kuchukua shamba ya Waturukana. Hakuna shamba ya Mturukana itachukuliwa. Hii ni mambo ya uizi. Kenyatta na Odinga walipea shamba ya watu kule Laikipia kwa wazungu wa England. Hiyo tumenyamazia. Sasa pia Ruto anataka kuleta watu wake apee shamba kule Waturukana. Kwani tulirogwa? Wakati hapa Kenya kuna watu ambao wana nusu, hata nusu shamba mali wanaishi. Tuwapea hawa ndugu zetu waishi. Wa Kenya mali imefika, tuambieni ukweli. Hawa wazungu warudi kwao. Mimi sitambui wazungu. Hapa juzi ndo nasikia ya kwamba huyu ambasada wa Amerika anasema ya kwamba wale watu ambao wanauliwa, wale ambao wanapotea, ya kwamba Safaricom inapeana. Kama Safaricom inapeana, si wachukue tu kwa Safaricom. Wacha blackmail wa Kenya. Mheshimiwa Ruto, hakuna shamba ambayo atapewa wazungu. Washungu warudi kwao. Mimi si mzungu na sitaki kwenda Amerika. Kwa nini tulazimishana na wazungu hapa Kenya? Wazungu wanataka Waafrika wana shamba, unaleta wazungu kupea shamba. Jinsi Kenyatta alifanya. My friend, tusizoeane na nyinyi viongozi. Tusizoe na nyinyi. Waturukana mukatai. Na kama itazindikana, chapa mtu kitu. Asanteni sana. Namba 2. Ayuko niendelee.